Kilichofanyika hapa ni kufuata taratibu za kiofisi za baraza, na mengi Sheikh Walid ambaye amenipisha katika nafasi hii ya kukaimu ushekhe wa mkoa. Niseme kitu kimoja Sheikh Walid, kwa kwanza kabisa watu wafahamu ni ndugu yangu, kaka yangu, na nilipita akanisomesha kidogo. Alhamdulillah, nashukuru watu wafahamu hilo, na udugu wetu na taratibu zetu za kimaisha ziko pale pale, na zaidi zitaongezeka na kuwa juu zaidi kiheshima na kuheshimiana. Na yeye hapa si kama ni mtu ambaye atakuwa haonekani au hapiti. Wakati wowote shekhe ni kutembelea na kuko, kushauriana na kuko, kukosoa na kuko, kwa bwana uko na mwenzako nilikuwa sifanyi hivi, nilikuwa nafanya hivi. Ndio uongozi na ndio taratibu. Mimi nilikuwa napita njia hii na kwenda hivi, na nitakuja kuchukua ushauri wako Sheikh Walid kamili kutoka kwako insha Allah. Chukua ushauri kama mwanachuoni, chukua ushauri kakangu, ushauri wa kidogo, kwa sababu wote ni kullukum raa' wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Niseme kidogo kwamba uteuzi huu wa kukaimu nafasi hii ya ushekhe wa mkoa nimeupokea kwa huzuni. Shati mfahamu huzuni inaingia hapa kwamba tuna ulezi mkubwa wa kulea roho za watu na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye jicho lake Mwenyezi Mungu linatuangalia katika uadilifu wa kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uadilifu wa nafsi zetu, tuko katika sehemu ambayo jicho la Mwenyezi Mungu linatazama, na panatakiwa yapatikane athari ya mabadiliko. Naanza kujiuliza kwa sababu tokea nafasi hii nimekaimishwa sijalala, kwa sababu ni sehemu kubwa sana katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ni sehemu kubwa sana ya utumishi wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu namuomba kwa taufiki yake, wama taufiki illa billah, aweze kuniwezesha kuweza kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuleta mabadiliko ambayo Mwenyezi Mungu inshallah atanijalia kwa kiasi changu yaje mabadiliko, kwa sababu utaulizwa siku ya kiyama. Sote tushakuwa masulia. Ukishakalia kiti cha utumishi wa Mwenyezi Mungu, tayari wewe ni masulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uliwatumikiaji watu wa jamii zote wanaokuzunguka, kuanzia wadogo wakubwa, kwa sababu uadilifu uko kwa watu wa aina zote na dini zote. Katika kutenda uadilifu unaanzia nyumbani kwako kwanza. Kwa hiyo adala ni kitu kizito kidogo, na kurekebisha nyoyo za watu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie insha Allah kwa rehema zake na kwa taufiki yake. Hilo ndilo linalonipa huzuni, kwamba nimepewa kazi ya kutumikia dini, sio biashara wala sio kitu chochote. Kwa hiyo si kwa ujanja wangu au kwa uwezo wangu, hapana. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki kuweza kuwasaidia Waislamu na watu wa jamii mbalimbali, lakini zaidi nifungue milango ya kusema kuwa mimi si bwana hapa mahala, si mkubwa hapa mahala. Mimi ni mtumwa wenu, mtumishi wenu, mshika viatu vyenu, na ninakaribisha milango yote ya kushauri, kwa sababu kiongozi anaenda kwa kushaurika. Hayo ndiyo maneno yangu ya mwisho niseme, na kulitakia kheri baraza. Lakini kabla sijafunga maneno yangu niseme, namshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali na Shekhe Mkuu. Nilishukuru baraza la ulama kwa sababu ni watu wasomi, ni watu wamebobea katika kuongoza, na ni muda mrefu wana experience. Wakasema kwamba huyu anaweza kidogo akakaa hapa, walau kidogo twende naye.
Bila shaka katika fikra zao, akili zao na uzoefu wao na ilmu zao walizokuwa nazo, walipitia mchakato kidogo wa majina ya watu mpaka likadondokea kwangu mimi. Hii ni taufiki ambayo Mwenyezi Mungu kaiandika mbinguni, na hili jambo ishakuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ameliandika kwamba mimi nitumikie Waislamu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kaliandika Allah. Ni kazi kubwa, ndugu waandishi wa habari, nikwambieni, kwangu ni kitu kikubwa sana utumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na